anayeongoza ndio secretary wa Osodo, fleet manager. Governor, siwaonyeshe hizi vitu, unajua wewe pia. Wanafikiri ati uwezi cheza skuti. Mnafikiri haezi? DGP anajua. County Secretary kwani ulisahau mila? County Secretary ulisahau mila? Waziri wa barabara. Waziri wa barabara, waziri wetu wa michezo, asanti sana. Asanti sana Mama Rosemary. Assembly choir. Assembly choir. Asanti sana, tuwapigie makofi. Asanti sana. Ya kumkaribisha, ya kumuambia. Pamzo usikasirike. Hii ni home ground ya Gor Mahia, lakini jina ni la FC Joka Denge. Asanti sana. Haya, ofisi unaweza imalizia hapo, watoke mbio. Asanti.